Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya Busokelo TV. Ni siku nyingine tena ambayo tupo maeneo ya Kisutu shule ya msingi, na ikiwa ni siku ya kwanza ya uzinduzi wa mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya kwanza ya uzinduzi wa mafunzo haya ndani ya TGGA, Tanzanian Girl Guide Association. Nikukaribisha sana, karibu, utakuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Ni mtangazaji wako Miriam Komba, karibu. Tuko na dada hapa, atatuambia yeye anaitwa nani na atatueleza kiufupi siku ya leo amekuja kufanya nini maeneo ya shule ya msingi Kisutu. Karibu. Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Winnie Sabat Macha, nimetokea shule ya msingi na awali Kamene. Nimekuja shule ya msingi Kisutu kwa ajili ya kupata mafunzo ya Girls Guide ambayo kwa mimi sikuwa nimeyapata mwanzoni, lakini kufika hapa nimejifunza mambo mengi. Kwanza kabisa nimejifunza kwa habari ya wasichana wapo mashuleni, lakini pia nimejifunza kuwa mafunzo haya yanamsaidia msichana ambaye yuko shuleni kuwa mama bora ya baadaye na kuwa binti bora ya baadaye, kwa kujiamini, kwa kufanya vile ambavyo anatakiwa kufanya, kwa kutekeleza wajibu wake kama binti na kama msichana katika jamii, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa kama kiongozi katika jamii kubwa. Mfano kiongozi wetu wa nchi sasa ni Mama Samia, ambapo tunaamini kuwa yeye yuko pamoja na waanzishaji wa hii Girls Guide kwa ajili ya kufanikisha na kuwafanya mabinti waliokuwa katika shule za awali na misingi na sekondari au vyuo kuwa viongozi bora wa baadaye. Na hiyo ni elimu ya Girl Guide. Na kuna elimu nyingine ambayo mmepewa zaidi ya hiyo? Elimu nyingine ambayo nimeipata zaidi ya hapa, kwanza ni namna ambavyo tumekuwa na kipindi kizuri cha kufundishana, lakini pia kusikilizana, lakini pia tumekutana watu ambao ni wa aina tofauti na tumetoka kwenye shule tofauti, lakini yale makundi ambayo tumetengenezewa yametufanya kuwa pamoja na yametuunganisha kutufanya kuwa katika jamii zetu na katika maeneo tunayokuepo tuwe na ule umoja wa kuungana na kufanya jambo moja litekelezeke kwa usahihi. Na unaongeleaje elimu ya ujasiriamali ambayo umepewa, kwa upande wako imekusaidia nini? Elimu ya ujasiriamali ambayo nimepewa kwa njia ya theory kwa siku ya leo inanisaidia kwenda kuwaza na kubaini ni nini nitafanya kama binti ambaye ninatarajiwa kuwa mama mzuri wa baadaye au kiongozi mzuri wa baadaye wa familia au wa serikali, kwa ajili ya kujiwezesha, kujipatia kipato na maendeleo binafsi pamoja na familia au jamii nzima kwa ujumla. Unamwambia nini mtu ambaye anakutizama sasa hivi kuhusiana na training ambayo umepata na elimu ambayo umepata siku ya leo? Mtu ambaye ananitazama sasa hivi ninamwambia kuwa mafunzo haya tuliyoyapata sisi ni muhimu sana, na wale wote waliopata mafunzo haya wanaotoka katika shule mbalimbali wanapofika mashuleni waweze kuwaelezea walimu wenzao, lakini pia waweze kuwakusanya mabinti na kuwapa elimu. Lakini pia ninawaeleza kuwa wale waliopata mafunzo haya au wanaotoa mafunzo haya waweze kufika katika jamii husika au katika makanisa au katika vikundi mbalimbali na kuwapa watu haya mafunzo ili waweze kuwa kwa watoto na waweze kukua katika kimo na maarifa, wakijua nini wanatakiwa kufanya wao kama wasichana. Ya, huyo ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria siku ya leo katika training hapa mitaa ya Kisutu. Nipende kukushukuru sana. Asante sana. Asante. Hatuko na miongoni mwa watu, tunaendelea kuongea na watu kutoka maeneo ya Kisutu Primary School, na ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria training hapa. Atatueleza yeye amejifunza nini na pia atatuambia yeye ni nani kiufupi. Karibu. Asante, naitwa Huruma Lawrence, ni mwalimu, nafundisha Tusime Sekondari, niko Tabata, na leo nilipata fursa ya kuhudhuria mafunzo kwa ajili ya hii Association Girl Guides, na nimejua Girl Guides ni association gani, ilianzishwa lini, malengo, sifa za Girl Guides inabidi aweje, na dhima nzima kwamba tunatarajia msichana au mwanamke wa Kiafrika au Kitanzania aweje. Kwa nimepata mambo mengi sana, nimejifunza kuhusiana na social entrepreneurship, vitu ambavyo nilikuwa sifahamu. Kumbe unaweza kutumia changamoto ya jamii kujitengenezea fursa au kipato. Kwa hiyo mimi nasema kwamba imeacha alama kwangu na nitakuwa chachu kwa watu wengine ambao hawajaweza kuhudhuria leo kuwafundisha nini nimejifunza. Oh, unataka kuniambia kupitia hiyo elimu wewe utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Kabisa kabisa kabisa, yani mihama. Na unapenda kumwambia nini ambaye anakutizama sasa hivi? Napenda kuambia wanaonitazama kwamba wawe ambassador na wajue kwamba kuna association inaitwa Girl Guides na tuna encourage watu wa join. Yeah, karibuni ambao sio member sio mwanachama Girl Guides, karibu join. Unakaribishwa ujoin. Nipenda kukushukuru sana. Asante. Na nipenda kukushukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji ambao ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni ukaribishe tena siku ya kesho. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Miriam Komba. Karibu.